kila unachotumia kikusaidii? Well, leo nimekuja na suluhisho moja matatizo. Yani hii ni kiboko ya wote, okay? Inaondoa chunusi sugu, madoa sugu, makovu sugu na miwasho tofauti tofauti kwenye ngozi yako. Hello beautiful people, karibuni tena kwenye channel yangu. I go by the name Dija na ninawaletea elimu tofauti tofauti kuhusu urembo. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa video zangu, utakuwa umeona video iliyopita ambayo nimeongelea mafuta ya kutoa chunusi usoni. Na mafuta ambayo niliongelea kwenye video iliyopita ni shea butter and ni mazuri sana sana sana. Lakini kwa watu ambao mna ngozi mbaya jamani, na kama nilivyosema, haichamui. Uwe na ngozi dry, uwe na ngozi normal, uwe na ngozi ya mafuta, uwe na ngozi yoyote. Hii haichagui. Lakini leo nimekuja na another alternative ambayo ni dawa pia ya kutibu tatizo la chunusi, madoa na makovu usoni. Leo ya tofauti yake na shea butter ni kwamba shea butter inatengenezwa most of the time nje ya nchi, na most shea butter ambazo zinauzwa hapa Tanzania huwa zinakuwa imported, yani zinatolewa nje ndo zinaletwa Tanzania. Kama ile ambayo nimekuwa niliwaonesha kwenye video iliyopita ni product ya Ghana, lakini mafuta haya ya leo ni product ya hapa hapa, yanatengenezwa kwa vitu asili. Ni mazuri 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 sana kwa sababu hayana chemicals zozote, okay? Tatizo la chunusi, makovu na mabaka usoni ni tatizo ambalo husumbua watu wengi wengi sana, bila kujua tatizo linasababishwa na kitu gani na bila kujua jinsi gani wanaweza kuliepuka. Well, formula ambayo imetumika kutengeneza haya mafuta ni 100% friendly to the skin. Nikisema hivyo namaanisha kwamba ni haina madhara yoyote kwenye ngozi. Hata kama ukitumia haito kudhuru kwa namna yoyote ile. Yani haito chubua ngozi yako, wala ngozi yako haitopata chunusi baada ya kutumia. Badala ya kutibu, yani kwamba ikuongeze chunusi, hapana, okay? Itasaidia kutibu chunusi zako au tatizo lako la ngozi ambalo unalo, na itaacha ngozi yako ikibaki na uasilia wake wa mwanzo, okay? Na mafuta haya pia yanaweza kutumika kutibu tatizo la chunusi kwa wanaume ambao wananyoa ndevu. Unaweza ukakuta mtu ametoka kunyoa ndevu and akimaliza and akikaa siku chache tu inaanza kutokea vipele vipele fulani kwenye mashavu, kwenye kidevu. So mafuta haya pia yanasaidia kutoa. Na binafsi mafuta haya pia napenda kuyatumia, japokuwa kuna muda natumia shea butter na kuna muda natumia haya, lakini it depends na ngozi yangu inavyo react kwenye mafuta. Na ngozi yangu huwa ina tabia ya ku break out muda mwingine, kwa sababu huwa napenda sana kufanya makeup. So huwa iki break out nikitumia mafuta haya yananisaidia, na nikitumia shea butter yananisaidia, okay? So
Hii ni kwa mtu yoyote ambaye tatizo la chunusi kwake ni sugu, yani tatizo la chunusi kwako halijawahi kuisha jamani. Yani kila ukitumia chochote hakikusaidii, mafuta haya ndio yanakufa sana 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 sana. Kama tunavyojua ngozi zetu zinatofautiana, kuna watu ambao wana oily skin yani ngozi ya mafuta, na kuna watu ambao wana dry skin yani ngozi ambayo ni kavu. So mafuta haya pia tumeya categorize kwa njia mbili, yani kuna ambao watapaka watu wenye oily skin na kuna ambao watapaka watu wenye dry skin. Kwa hiyo according to wewe ngozi yako ilivyo ndio mafuta tutakuchagulia, okay? Na kutumia mafuta haya ni rahisi sana sana sana, yani unatumia tu kama mafuta mengine unavyotumia. Okay, unapaka asubuhi, ukimaliza kuoga asubuhi, yani unapaka asubuhi and unapaka tena usiku. Kwa unapaka twice kwa siku moja, yani mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Asubuhi na jioni unafanya hivyo ndani ya wiki moja, I promise you utakuwa umeona mabadiliko mazuri, wewe mwenyewe utashangaa. Okay, so kama una tatizo la chunusi sugu, makovu sugu, madoa sugu usoni, miwasho, mikila kitu usoni, this is the best for you. Tumia ya mafuta na yatakusaidia. Na wale ambao tayari wamedhurika na matumizi ya vipodozi sugu kwenye ngozi zao, Nuru Natural inaondoa kabisa tatizo hilo. Na mafuta haya ya Nuru Natural yanapatikana kwetu kwa bei ya kawaida sana na bei nafuu. Ukitaka kuyapata unaweza kunipigia mimi kupitia namba 0758003322. Kwa wakazi wa Dar es Salaam unaweza kuletiwa popote ulipo for free delivery. Yani delivery popote ulipo ni bure kabisa. Na kwa wakazi wote ambao wako mkoani, yani nje ya Dar es Salaam au nje ya Tanzania, unaweza ukatumiwa popote unapotaka kutumiwa kwa gharama zako mwenyewe. Sasa basi, usisubiri kusimulia. Nipatie yako sasa kwa bei nafuu kabisa.